is a high tide. Kuna spring tide na neap tide. So during spring tide ndio maji huwa inafika paka hapa. That's why unaona hapa uko wetu kwa sababu usiku hiyo tide imekuwa hapa. Okay. Hapo hapa ni mangrove ambazo zilipanda watu ambao maintain hiyo ecosystem hapa Sabaki pia ku maintain soil erosion during flood. Hapa tulipanda 8 species. Na pia kuna nia ya kufungua restaurant huko chini. Karibuni sana. Sasa hii ndio River Sabaki ambayo imeenda kudrenko Indian Ocean through an estuary. But hii River Sabaki imeanzia Ngong Hills na iko na majina matatu. First name inaitwa Earth River. The second name inaitwa Galana River. Galana. Was Gracias.